Habari zenu wapendwa, karibuni katika chaneli yangu. Kwa jina naitwa Ilham. Katika video ya leo tutajifunza au tutapika hotdogs. Ni chakula ambacho kinawekwa sausage pamoja na mahitaji mengine. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, naomba sana usisahau kusubscribe pamoja na kugusa kengele ya notification ili kuweza kupata video mpya ninapoposti. Na kwa mahitaji yetu tutakuwa na mahitaji hayo hapo nimeandika katika video, na kwa wale wa English vile yapo mtayasoma hapo juu, na karibuni. Kwa kuanza recipe yetu tutaanza kwa kupiga mayai yetu. Nimetumia mayai mawili, unaweza kutumia hata moja au matatu kutokana na vile utakavyopika mwenyewe. Na nimechanganya na maziwa kiasi nusu kikombe. Baada hapo nitatumia mikate ya slice kama mnavyoiona. Nitaisukuma kama hivyo kama chapati ili nipate upana mzuri. Baada ya kumaliza kusukuma, utakata pembezoni mwa mkate kama hivyo video inavyoonyesha, na unaweza kuacha, sio lazima ukate. Cheese niliyotumia ni hiyo hapo, ni ya slice ambazo zinatumiwa katika sandwich au katika burger, na utaroll pamoja na sausage yako kama video inavyoonyesha. Wakati una roll hakikisha unakandamizia mkate pamoja na sausage, na cheese ndio inayosaidia kushikanisha mkate pamoja na sausage. Utaendelea na process hiyo mpaka utakapomaliza. Baada ya kumaliza utakata slice ndogo ndogo kama video inavyoonyesha. Unaweza kukata ndogo zaidi ya mimi au kafanya sawa na mimi. Baada ya kumaliza kukata, utachomeka katika mijiti ya mishkaki kama unavyoona. Unaweza kuweka 3 au 4, ni mapendekezo yako. Baada ya hapo utaweka hotdog zako katika mayai na mchanganyiko wa maziwa, na utafanya kama hivyo upaka yale mayai. Baada hapo utaweka katika zile chenga za mkate ambazo niliziorodhesha katika mahitaji yetu. Utaendelea na process hiyo mpaka utakapomaliza. Baada hapo utachoma katika mafuta ambayo hayajapata moto sana, na moto uwe wa kiasi, na utachoma mpaka zitakapokuwa za brown. Utaendelea na process hiyo mpaka utakapomaliza. Hotdog zetu ziko tayari kama mnavyoziona, ni tamu sana, yani ajabu, na zinavutia kama mnavyoziona vile, na unaweza kula na pilipili au tomato ketchup au kitu chochote utakachopendelea. Na kwa recipe zaidi na ujuzi zaidi wa jiko, msisahau kusubscribe katika chaneli yangu na kugusa kialama cha kengele ili kuweza kupata video mpya ninapoposti. Vile usisahau kunifollow katika page yangu ya Instagram, natumia Moyami. Nitaweka maelezo au link katika sanduku la maelezo, na asanteni sana kwa kuangalia.